Nataka niulize viongozi wa kanisa, maaskofu mlio hapa, pamoja na wachungaji wote, pamoja na viongozi wote wa dini, nikiwaunganisha pamoja na machief na assistant chief na wazee wa nyumba kumi, tafadhali, tuko na janga kubwa ya mambo ya pombe na mambo ya madawa ya kulevya ambayo inaangaisha watoto wa taifa letu la Kenya. Please, I am asking for a concerted effort by all leaders, irrespective of what section, religious, political, civil society, that together we work to save the children of our nation from drugs and from abuse of alcohol. Na ndio tumesema leseni ya mahali ya kuuza pombe tutaanza kuchunguza vizuri. Haiwezekani ya kwamba tuko na distillers watu wachache wanatengeneza pesa ya kupindukia na huku tumepata hasara ya watoto wetu wengi hawaendi shule, hawafanyi kazi, hawafanyi biashara kwa sababu ya ulevi na madawa ya kulevya. Biblia katika Methali 23:21. Methali inasema pombe na ulavi unaleta umaskini. Inasema ulevi inamvalisha mtu matambara. Mimi nawaulizeni jameni, the great people of Kenya, tusikubali inji yetu iangamie kwa mambo ya pombe. Tuwaokoe watoto wetu ili tuhakikishe kwamba taifa letu liko katika msingi ya sawa sawa. And I am asking all public officers from chiefs upwards and their assistants, madawa ya kulevya siku hizi inauzwa kwa madukani kule vijijini. Pombe inauzwa kiholela. We must reverse this nonsense about drug abuse that is destroying our children and destroying our future.